Halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana Mishono Mipya, mdada mrembo, mdada unaipenda fashion, mdada unaipenda kupendeza. Tunakukaribisha siku nyingine tena tuweze kuangalia style pendwa nzuri na classic za Mishono yetu inayokuwa inatoka kila siku. Natuma wote njoo kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Hivyo basi tafadhali angalia video hii hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni au ushauri, share na wengine waweze kuona. Facebook group utatupata katika group la Mishono Mipya Vitambaa. Pia TikTok utatupata kama @halufu. Karibu sana uweze kuenjoy, uweze kupata style pendwa na nzuri kabisa Mishono inayokuwa inabamba kila siku back to back. Cha muhimu tuna cha msingi mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunaposhare video mpya nzuri kabisa za Mishono, yote classic ya vitenge pamoja na vitambaa, design classics za Mishono ya kisasa kabisa, magauni, sketi na blouse, bwanga, bubu, kaftan za kisasa, magauni ya harusi, party, kitchen party, baby shower, bridal shower na kadhalika. Asante, like video hii kwa video nyingi zaidi ya mpenzi mtazamaji, comment hapo chini kwa maoni ushauri, share na wengine waweze kuona. Enjoy.